لنا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهدم لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم. صلوا على محمد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحبني كان معي في الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Istiyema neno mengi sielekea shughuli kama nimefikia ukingoni. Sasa wanasema watu mdini lazima nisome alama za nyakati. Mshanifahamu. Sasa hapa na mimi naanza na haujiji. Sharafu makani bil makin. Fadhil habibu watanahamna wewe sema nao. Sallu ala habibi sayyidina Muhammad. أسرى بك الله ليلا إذ ملائكه والرسل في المسجد الأقصى على قدم لما خطرت به الأف بسيدهم الشهب بالبدر أو ذا الجند بالعلم صلى وراءك منهم كل ذي خطر ومن يفز بحبيب الله يأتمن حتى بلغت سماء لا يطار لها على جناح ولا يسعى على قدم فقيل كل نبي عند رتبته ويا محمد هذا العرش فاستلم. أحباب رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقيقة نكتزاما من صوت زين الفرحة نتوم محمد huyu bwana tulimkusanyikia hapa kutoka tumeanza hii hadhara mpaka tulipofikia hapa tuwe na imani na tuwe na yakini rehma za Mwenyezi Mungu zimeteremka nyingi kwa sababu tuambiwa inda dhikri salihina tanzilu rahma sehemu yoyote leo mtakaa kwenye kikao kisha mwanzi kuwataja watu wema waliotangulia basi sehemu ile hamuondoki ila Mwenyezi Mungu huteremsha rehema kwa kumtaja mtu mwema je mkakusanyika mkamtaja swahibur rahma ar-rasul sallallahu alayhi wasallam je mkakusanyika mkamtaja mtume Muhammad sehemu kama ile huteremka rehema nyingi sana mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtukufu na kila kilichoambatana na mtume kilipata utukufu kila kitu kilichoambatana na mtume Muhammad kilipata utukufu ukitaka kujua mtume ni mtukufu visa zipo vingi sana lakini tosheka na ile safari ya Isra na Mi'raj hizi safari zilikuwa ni mbili al-Isra ar-rihlat al-ardhiyya min Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa wal-Mi'raj الرحلة السماوية من مسجد الأقصى إلى ما فوق سدرة المنتهى. سسا توجد كتك هي الإسراء. هابا كنا عبرة كتك هي سفاري. وكتاك كن يوتوك فرمتوم صلى الله عليه وسلم. ويوي أنجلية وكتبتوم محمد. ألي قطوك حرم يا مكة مبكة فيك بيت المقدس. Mwenyezi Mungu kutaka kumuonyesha mtume sharafu yake aliwafufua mitume wote Baitul Maqdis. Wote walikusanyika Baitul Maqdis. Mtume alipoingia Baitul Maqdis lamma khatarta bihi tafu bi sayyidihi. Alipoingia wote walimzunguka mtume Muhammad. Kashuhubi bil badri au kaljundi bil alami. Kama mfano wa nyota inavyozunguka mwezi kama namna majeshi wanavyoizunguka bendera ya nchi ndio mitume wote walimzunguka mtume Muhammad kila mmoja akawa atakabarka ya mtume Muhammad sio sisi wafuasi wake hata mitume walitakabarka ya mtume Muhammad lakini angalia sharafu ya mtume Muhammad angalia utukufu mtume Muhammad hapa ndio utajua mtume Muhammad ni mtukufu Jibril aliadhini nani ataswalisha alimkamata mtume mkono na kumwambia ingia kwenye kibla swalisha huyu ndiye sayyidul anbiya wal mursalin leo tumekusanyika hapa
tukiwa na mahaba ya mtumi na tukiwa tuna imani Mwenyezi Mungu atatupa nusra, Mwenyezi Mungu atatuhifadhi ikiwa makafiri ambao hawakuwa na kalimatu shahada walipata kuhifadhiwa na kunusuriwa kwa ajili ya mtume. Makafiri soma Qur'an. Makafiri waliposema Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alayna hijaratan min as-samai aw itina bi'adhabin alim. Makafiri walikuwa mbele ya mtume wakanyanyua mikono wakamwambia Mwenyezi Mungu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika, ikiwa huyu Muhammad ni mtume wa kweli, ikiwa Qur'ani ni kitabu cha ukweli, ikiwa Uislamu ni dini ya ukweli, fa amtir alayna hijaratan mina samai, hebu teremshe hivi sasa mvua ya mawe, au itina bi adhabin alim, hebu tulete adhabu kali ndio tutaamini. Mwenyezi Mungu alishindwa kufanya hivyo? Alitaka kumthibitishia mtume Muhammad kwa makafiri? Hakushindwa. Idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Lakini angalia ile huruma ya mtume Mwenyezi Mungu na hasira zote, lakini alificha ile hasira yake. Qur'ani inasema nini? Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuiteremsha adhabu. Kwa sababu gani? Wa anta fihim, kwa sababu yako wewe Muhammad ulikuwa uko baina yao. Sasa makafiri wakapata kunusurika, wakapata kuishi na wao katika hii dunia, Mwenyezi Mungu akawaeka mbali na adhabu kwa sababu ya mtume Muhammad. Je, sisi Waislamu ambao tuna shahada katika nyoyo zetu kisha tukakusanyika kwa sababu yake mtume, kwa nini tusipate nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa kafiri ambaye hana imani amepata kunusurika katika uhai wake, je, sisi wa Muhammad? Mtume Muhammad ni basharun la kalbasha. Mtume Muhammad ni binadamu lakini si kama binadamu. Haya maneno yalipingwa vikali juzi, hii ni latest, yalipingwa vikali kwamba vipi mtume si binadamu lakini binadamu si kama binadamu. Mtume ni binadamu kwa kawaida. Kul innama ana basharun mithlukum, mimi ni binadamu mfano wenu. Yani mtume Muhammad atakuwa sawa sawa na wewe? Ndiyo, mtume Muhammad bin Adam, lakini la kal bashar. Mtume ana mambo hususiyati yake yeye mwanadamu mwingine hawezi. Ikiwa leo Qur'ani suratul Ahzab Mwenyezi Mungu awazungumza wake za mtume, naomba hapo msikilize vizuri, hapa hazungumzi mtume. Suratul Ahzab kuna aya ya wazungumza wake za mtume, ya nisa an-nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisai. Ni aya hii, sio kafikiri ni hadithi utasema hadithi dhaifu. Ni suratul Ahzab. Mwenyezi Mungu asema ya nisa an-nabii, enyi wake za mtume, lastunna ka ahadin minan nisai, nyinyi si kama wanawake wengine, kwa sababu Qur'ani yasema wa azwajuhu ummahatuhu, wake za mtume ni mama zenu. Mfahamiana? Sasa Qur'ani yasema hawa wake za mtume hawafanani na wanawake wengine. Lau mtume atakufa, wake zake ni haramu kuolewa kwa sababu ni ummahatul mu'minin, ni mama zetu. Sasa mimi nakuuliza swali, wewe unasema mtume ni sawa sawa na wewe, ukifa mke wataolewa ama haolewi? Hili swali tu nakuuliza. Shekhe, si ajabu pengine hata mke wako hajamaliza eda, jamaa humvivia huko nje. Kwamba haya ni masala ya kuwazi ya kwamba mtume hawezi kuwa sawasawa na mtu yeyote. Hapa sisi leo tumefurahikia mtume, tumemswalia mtume. La mwisho ambalo kwamba nataka kuambia ni tukithirisheni sana kumswalia mtume. Swala ya mtume ndio kila kitu. Ukitaka upate saada ya dunia na akhira, ithirisha kumswali mtume. Moyo wako ukiwa una dhiki, kila aina ya dhiki, kuswalia mtume. Ukiwa una hamu, una jambo lolote na unataka, kuswalia mtume.
Swala ya mtume ndio kila kitu. Swala ya mtume ndio iliwapandisha watu daraja. Kuna watu walipata vipaji kwa sababu ya swala ya mtume. Al-Imam al-Jazuli kitabu chake kinaitwa Dalailul Khairat. Wengi tunakifahamu kuna kitabu kinaitwa Dalailul Khairat. Hichi kitabu kina swala nyingi za mtume. Al-Sheikh al-Jazuli huyu anaitunga hichi kitabu. Unajua kwa nini alitunga hichi kitabu? Kuna habari kubwa ilimfitia ndio akatunga hichi kitabu. Huyu bwana mkubwa Sheikh al-Jazuli alitoka siku moja yusafiri katika safari zake zama hizo ilikuwa hamna magari hamna chochote kaona safari akafika sehemu akapata kuna kisima mbele yake wakati wa swala umefika akataka kuchukua udhu ili apate kuswali akifika kwenye kisima akawa maji anayaona lakini je haya maji nitayachukua vipi akashindwa hamna ndoo ya kusema uteremshe uvute ile maji akakaa akapiga mahesabu wakati unaendelea kumalizika wa swala kaona hapa hukumu ya pili mimi nitayamma itafuatia tizama hamna mchanga lakini utayamma mnao pia ina sharti zake mtanga kwa hara wenye vumbi kiangalia hamna ghafla nilipopeleka macho akamwona binti mdogo mtoto wa kike anatembea ule mtoto alipomwona Sheikh al-Jazuli akamwona Sheikh al-Jazuli hana raha akamuuliza una nini mbona nakuona una raha mgonjwa Alhamisi mwana. Una nini? Sheikh al-Jazuli, sharti mwelewe huyu ilikuwa ni alimu mtakiyu. Ni mwanachuoni mcha Mungu. Dunia nzima watu wanatoka nchi mbali mbali kuenda kwake kutaka dua. Yule mtoto wa kike akamwambia una nini? Sheikh al-Jazuli akamhadithia, akamwambia nimekuja mimi napita njia na safari lakini zamu ya swala imefika nataka kuswali maji nayaona yuko kwenye kisima na shindo haya maji nitachukua vipi? Yule mtoto wa kike akamwambia Sheikh al-Jazuli hivi wewe ilmu Mwenyezi Mungu aliyokupa na ucha Mungu ulio na wewe. Yaani washindo kuyatoa maji kwenye kisima? Tena unayaona watu wanatoka sehemu mbalimbali kuja kwako kutaka dua. Wewe wayaona maji, unashindwa utachukua vipi? Haya maneno yalikuwa ni mazito. Sheikh al-Jazuli akaanisha kichwa chake. Akaona haya, yale maneno yalikuwa yatungusa katika moyo wake. Yule mtoto wa kike akamwambia, "Haja yako unataka maji, subiri nikupatie." Mtoto yule alikwenda kwenye kisima. Alitema mate kwenye kile kisima. Fafadha ma'uhu hatta mtala'at. Yale maji katika kisima yalifura ghafla itaonekana maji yanapanda mpaka maji yanamwaida. Akamwambia Sheikh al-Jazuli chukua udhu. Sheikh al-Jazuli hakuchukua udhu. Alipigwa na mshtuko, macho yalimtoka, akamtizama yule mtoto akamwambia bima nilti hadhihi al-martaba. Bima nilti hadhihi al-martaba. Hii daraja wewe umeipata kwa njia gani? Hebu niambie. Akamwambia nilitu bi kathrati salati ala Muhammad. Niltu bi kathrati salati ala Muhammad. Hii daraja nimeipata kwa sababu ya kumswalia mtume sana. Sheikh al-Jazuli ile safari ambayo kwamba ilikuwa imetoka kwake iwaenda ili katika hapo safari ndio akakaa chini akatunga Dalailul Khairat. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.